Since you did the podcast every day, na pigiwa na sio na niambieni aje. Yaani umeshinda ukitupima manze wewe unajifanya mpaka Buda huko na sio ngapi wanakufollow. Mimi sijali je wasana ni follow, mimi sijali je wa follow. Mimi na McDo Kevo. Si hata mimi Buda. Kwa nini unadhani niko yule mmoja? Hata mimi na McDo. Twende hapa mazee, unajua nakimbia sana. So hapa hakuna mali umeniandika, si ndio? Nothing. Mike Lolipia akakuja aka comment hapa hivi. Na nikamwambia nini bado? Nilimwambia mimi sijaandika jina ya msee. Nyinyi ndio mtaniambia venye mnataka. Unanipata? So unajua mimi hizi vitu Kevo, mimi sikufollow. Mimi nakwanga nimekuuliza nini tishia. Nakwanga nimekuuliza. Jana nimeambiwa watu unakuja hapa hivi kuambia wasee that tunataka kunivunja Buda. Unando huu mimi. In fact, nilikuwa nataka wasee onikolo niambie dada ni gani. Utanilipa hii kurekodi. Unalipa. Check yokto. Wachana na sokoro. Wewe niambie, mimi ndo unabonga na mimi. Tulia. Mbona uko na moto man? Uko na moto sana. Tuni mambo ume kampuni dress. Nataka nijoni kwa nini hapa jana? Katuni sulikuwa hapa jana. Hapa. Nini nilisema? Sulikuwa natafuta kebo. Niliza kebo kwa hapa. Ukaniambia hizi ndio gedha hajaingia bado. Nikatoka na Kim. Wewe unajua Kim? Kim ni msajili. Najua Kim fiti sana. Nikasemaje akikam niko kwa Kim mnisho. Hizi vitu zote wewe unasema saa hizi mimi member ulikam na bat. Nani alikwambia? Wewe, amjaniambia alikam na bat. Tell me I'm lying. Niambieni. Mimi sikuwa. Ni member ulikam na bat kuni trace. Buda, and that's why. Aya, one where question. Is your name, Okto? One question. Nionyeshe jina lako ni gani? Ask me, show me where your name is. Show me the name. Jina langu kuna. Bas, wachia hapo. Huu ni nani unaongea about? Okto, mimi nataka tu unionyeshe. Wapi umeongea tu yako? Tena nyingine. Nionyeshe favorite rapper mentafuta na bats, juu district inaiva bado tunai drop na video. Exactly. Nani unaongelelea? Nionyeshe jina yako Okto. Show me your name. Show me your name, bro. Weza ndo uko na umama. Unanipata? Mimi hata sikuwa na issue na wewe. Mimi niliwatch podcast. Wewe venye ulienda kufanya podcast huku ni consult. Unanigea consult kana nani? Bwana ni babangu. Sasa mimi sikutaka consult nikidu Kenya na duo. So wacha nikuje. So one hapa hivi uja niambie ni nani unaongelea? Unaenda tu in nimekuli no mimi at least nilimention jina lako msali niliza kevo sio alikuwa na duni nini alafu nimejibu nini what did you answer nikwambia maze kevo fire hata tuongee juu yake bana sema tena nilisema sema kile ulisema sikiza subu nyamaze man mbona unaroroa sana buda naweza ongea venye najisikia buda sasa tena unataka tuweze communicate hivyo basi ongea umalize niongee talk bro so nilisema hey Kevo that fight wange juu yake nisikia kwanza juzi alikuwa na hit on album yangu na hata Kevo miss juu male maishi ki beach atuambie au juu hivi sijui bas ka ujui si ulize basi ulize kwani sasa mbona nimekujua miaka ngapi lazima nikuulize wewe mimi niuliza mali nilikuwa naishi sasa mbona nikuulize that's not relevant it's not relevant to me cause una and it's not relevant ile namba 8 na sijui mali una namba 8 wapi unatoka wewe kama ulikuja mtaani kama ujui mali mimi naishi si lazima nikuambie kwani lazima nikushow ni sawa sasa wewe unaenda kunidiscredit kwa mafans wangu buda najua sina wengi kama wewe but niko nao nonetheless unanipata buda sawa wewe prove una kutoka mtaani basi. Kwani lazima ni prove? Zi. Lazima ni prove. Sasa so react. Miss Jawa ndio unatoka. Bas, mimi nime react. So, bottom line ni unipost. Mbona niget? Sawa, ukiria reaction ni sawa. Hakuna mtu amekata react. But Kenya janijibu hapa hivi ni one nani uliko naongelelea? Hujajibu. Hii inakuhusu as long as si wewe. Does that bother you? What? Your name is not on this thing, so, bro. So, Kevo, what? Bro, manzee, unajua makosa yako ni unanijua for so many years, lakini man, nika unani misunderstand. Unaongea mob, manzee, but hii kitu ni simple. Wena ni? Kitu inakua. So, wache hiyo. Sina raka, nikona time leo, nikona kaa 10 hours, za free. Nisha launch album, album yangu number 2, ato witrash, aja, ato witrash. Cheki subconscious when you get to reason mimi na McDo most kuliko why are you here I'm here to tell you why are you here when neighbors hapa kuna hata nikwambie hata nikwambie why am here we should the same place so unyamaza nikwambie why am here mbona unanyamaza man mimi nimekatika stawa enjoy so kwa kukatika usifanyike ni unataka basi si ushatoa distract ndio sasa marapoto akikatika na wewe ni rapper toa distract yako wa Kenya fry mimi sitoki distracts mazee mimi natoka hits Sawa, wewe toa. Eh. Mimi umeniuliza why am I here? Yeah, thank you. Wacha nikuambie why am I here. Yeah. One. Venye nimesema, unaweza deny venye unataka, but mazoe umesema ma vitu mob. Maybe sijakuwa na ile yenye tuna register tiki Kevali Simon.
on 2019 ama 2020 ama nini. Doctor, unachotugeza kwa kitu. Nimalize kuonyesha evidence. Wacha nikualize. Wacha nimalize kebo. Wacha nimalize kebo. Hearsay, whatever tawe sayu, hata sayu siyo yapo, say, nige deny ati, siku kuja hapa, singe kwa hearsay. Nime deny, nime come. Mindo nime call, Buddha. Si nime come, na si nime come. Yeah. So, mina kuambia, wacha ikwe hearsay, ikwe nini? One, umekuwa kilolo wa kitu mob, jo, mina sema, sijai kwa sabi. Kugani, Okto? Unajua, as long as usemi ni nini, as long as unasema ni vitu mob, yo ni hearsay, bro. That's hearsay. As long as you say ni kwambie one, wacha nikwambie one example. Time ya breeder hadi ulipost ati sasa Okto anatembea na magova anaenda kwa nyumba za wase. Hiyo sikuambiwa. Iko hapo post. Ni video ilikuwa kwa video ulirecord hivi. Sijui ulikuwa kwa simu, sijui ulikuwa posto. Hiyo niliona, hiyo sijaambiwa, hiyo ni one. Na hiyo ni useless. Sikiza, ngoja. Breeder alinipigia ngware. Unajua? Hiyo siku yenye umlimtokelezea. Mhm. Alinipigia ngware akaniambia niaje. Kifos manzee. Mimi nilikuwa nadhani tu tuna rap yani. Yaani mnaweza take vitu serious mpaka mnakam kwa keja yangu unihanda na wase. What did I say in the video? Sikumbuki na jua tu ilikuwa about me. What did I say in the video? Sikumbuki. Nilisema niaje? Kwani siku hizi hatuwezi tu karap? Lazima tutokelezeane ndio tuonyeshe who's bigger. That's what I said. So mimi hata nikwambie. Hata nikwambie. Kumbuka si mimi ndo nilirecord. Sasa hii unaona hiyo ndo kitu ulisema. Hiyo ni kitu wewe ulisema na ilikuwa about me. Mbona wewe? How is it about you? Sasa kwani ulikuwa unaongelea nani? Okto manzee, wewe umekuja kuniingilia. Hapana, wewe nauliza swali za ufala. Ama labda mimi nauliza swali za ufala. Haujauliza swali yote ya ufala. Yaani nauliza swali za ufala. Cheki, haujauliza swali yote ya ufala. Labda mimi nauliza swali za ufala na sisi. Haina noma. Haina noma. Wewe ni show tu rada ni gani? So umekam kunicheki na tumalize hii story hapa. Mimi Kenya nimedu. Sasa unyamaza. Fucking respond to Kenya uliniambia. Unanipata bro? Nilikuwa lazima ni respond. So hata nikushoke bro. Me one. Kwa hizo kauli sikia hiyo interview vizuri. I think only chukua tu hiyo place. Tuko tunaongea je ati wewe si boy wa mtaa. Hiyo ndio ulichukua. Na hiyo ndio ilisema. Na hiyo ndio ni job to manze the first time ni rap ni like me. Hiyo ndio ilikuwa. Hiyo ndio ilikuwa. Kwa show ya ghetto. Alafu unajifanya ati unijui. Bako kwa interview utani discredit, unaambia wasee, umse, si mse wa mtaa, si nini. Wewe tu niambie issue yako ni gani? Why you come to look for me with a weapon? So utanyamaza niseme ama utafanya nini? Niseme. Okay. So issue yangu ni one Kevo. Mystery issue yako na mimi nitokea wapi? Kwa phone umeniambia una issue na mimi. Mimi sasa kwa na issue na wewe. Mimi umesikia mali before hii story ya nini? Before hii story ya podcast. Niambie one place Kevo. Umaisikia nikisimama nikasema Kevo ako hivi na hivi. Very nice. Uko right. Sijaisikia place yoyote. Thank you. Hiyo ni haya. Sawa ngoja. Wacha tu nikaunta Kenya umesema. Okay. Na before wewe ubonge kuni kwa podcast, I've never gone on record to say anything about you. Ask niggas man, mara ngapi kwa interview wananidunganga? Wanatrai kunionyesha niko na beef na Octon. Mimi nini mimi usema buda? Anytime nikiulizwa kwa interview, niaje by the way. Nasikia huko mtaani mnagonga na beef na Okto, mimi respond aje huko. So when have I ever talked shit? Wewe ulienda kwa interview, hata uwezi control your feelings, buda. Miss fast. Wewe ukaenda kuni discredit. Unadigea? Mimi nasikia giza. Bas, mimi nasikianga. Mimi nasikianga. So I watched you talk trash about me on the interview na nili respond venye inafaa. Unanigea? That's it. Sir, nothing more. Sir, Kenya iko. Si wewe ulipa respond venye inafaa. Wewe tu record yako ine una do response. Mimi kene nimekuja hapa kushow na tena nataka kushow mbele ya wase wote. Mimi sijawahi kuwa na noma na wewe. Why did you come back? Ndio listen mzee, unaongea sana Kevo. Unasema ni mtu mkubwa na uwezi have conversation kama mtu mkubwa. Wewe ule Kevo, man ego yako inakumess tangu nikujue hata day 1 kitu waso. Hizi ma ego yangu is none of your business. Man but inakumess. This is not sasa tuongee kama tunataka tuongee kama watu. Mimi ndo inanimess. Unaenda na mimi kama watu wakubwa mtaki. Mimi nataka kwanza uniambie issue yako tu ni gani? Issue yangu. Mimi hata kuniongelea, mimi sije kukosea. Nani amekuongelea? Wewe ndio uliongea ujinga kwangu kwa interview. Tu play ama boys wako? Uliwa play ama uliwa huko show? Did you play what you said?